Uwezi ukatambua kwa sababu huna education. Wewe ni sawa na mtoto mdogo anajifunza kutamba. Tabia zako za uasherati. Basi wewe ni sawa na mzee ambaye anakaribia kutamba. The true love which never been wrong. Nimeamua kumfukuza mama yako. The spirit of God. Uwezekano wa kupona hakuna. Ina lolote kutokea. Ina maana walijua umeathirika. Jamani ndio kitu. Emfanyeni kilichowaleta. Yatunze sana maneno yako. Nikukubisi sijachukua. Kingo nimepitia kwa rafiki yangu. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nimeathirika. Bado upo. Fanyi wewe ndio tegemezi langu. Bila kuchelewa. Nusa. Utashinda mke wangu. Upo yupo tu. Unafikiria napenda? Shindi.